Mimi naitwa Suleiman Kombali, mimi ni cooperation wa Blue Alliance. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kwa Pemba kwa lengo la kuteketeza mitego haramu ambayo tumeikamata katika mazingira ambayo hayakubaliki kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya Zanzibar. Kama tunavyojua kwamba miongoni mwa kazi za Blue Alliance ambazo tunafanya na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kwa hapa Pemba ni kipengele kimoja cha enforcement ambacho ni usimamizi wa sheria hii namba 7 mwaka 2010. Lengo ni kuhakikisha kwamba sheria inaanza kufanya kazi, lakini sambamba na hilo kuona kwamba sheria hii inawasaidiaje wavuvi ambao wapo katika kisiwa cha Pemba. Kwa leo lengo ni kuteketeza mitego, lakini kama tulivyoona kwamba wiki iliyopita tulifanya zoezi mahususi la kugawanya vifaa tunaita gear swap au gear exchange, lakini likiwa lengo ni kuwafikia wale wavuvi ambao walikamatwa na mitego hii ambayo leo inateketezwa hapa waweze wote kufaidika na mitego ile ambayo ilitoka. Tuweze kutoa madema ya miti ambayo yanakubalika kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya Zanzibar, lakini pia tuweze kutoa mitego ya mishipi, ndoana pamoja na vyambo aina mbalimbali. Hii likiwa lengo ni kuunga mkono sera ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuona kwamba anawasaidiaje wananchi wake hasa jamii ya wananchi wavuvi. Mimi nitoa wito tu kwa jamii kwamba tuone sasa kwamba tuondokane na ile mazoea ambayo tulikuwa nayo ya kutumia tu mitego yote. Tunatambua kwamba kuna mitego ambayo inaruhusika, lakini pia tunatambua kwamba kuna mitego ambayo hairuhusiki. Kwa hiyo kwa jamii sasa hivi ni muda mwafaka kujifunza kwamba ile mitego ambayo hairuhusiki tuachane nayo, kwani tukiendelea nayo tutapata hasara ambayo baadaye tutaishia sehemu ambayo sio nzuri katika jamii zetu. Kwa hiyo ili tuende sambamba, tuone kwamba sote tunaunga mkono katika sheria ya uchumi wa bluu na uvuvi, kuona kwamba tunafanya uvuvi lakini kwa njia endelevu, uvuvi ambao unalinda rasilimali zetu za bahari, uvuvi ambao hauharibu bahari, lakini uvuvi ambao utakuwa na tija kwa kizazi chetu na kizazi kijacho cha baadaye.